the same network baina ya Windows operating system pamoja na Ubuntu. Kuwa katika the same network ikiwa na maana kwamba inatumika pale ambapo unafanya development ya system mbalimbali, unataka uitest sasa system yako kupitia Windows, lakini system umeinstall katika Ubuntu. So tumia VirtualBox ambayo ni hii ambayo umeinstall Ubuntu ndani yake. Kwa hiyo lazima uwezeshe ili VirtualBox iweze kucommunicate pamoja na Windows. So utakuja hapa katika settings, baadaye utakuja katika hii hapa network tab, baadaye utakuja kuchagua hapa, utachagua bridged adapter. Utakliki bridged adapter, then utaklik okay. Kisha click okay, utakuja katika Ubuntu. Hii ni Ubuntu, utakuja kuirestart. So utabonyeza hapa hii tab, then utabonyeza hii tab, then utabonyeza restart Ubuntu ili configurations ziweze kutake place. Ukisha restart Ubuntu, utakuja kuangalia IP address ya Ubuntu na IP address ya Windows kama zinafanana. So utakuja katika Windows, mtaandika cmd, yani kufungua command prompt. Command prompt hapa ishafunguka. Then nitaandika ipconfig kuangalia IP address. Nitaandika ipconfig. Nitaandika command ya ipconfig, for example ipconfig. Kisha nita click enter. So hizi ni IP address information, na IP address ambayo ninayo kwa sasa ni hii hapa. IP version 4 address ambayo ni hii, ni subnet mask ambayo ni hii. Za default gateway ni hii. So sometimes unaweza kusema IP address ni hii, lakini just kuja kuangalia hapa no default gateway, ikiwa maana kwamba hii ni adapter nyingine. So tunatumia IP address ambayo ni hii hapa, ambayo ina nini, ina default gateway. So IP address tulionayo ni hii. Kwa kati ya Ubuntu na Windows lazima wa share the same network portion. Aina hii itakuwa na 246, Ubuntu itakuwa na IP address nyingine, lakini wote lazima wawe katika the same network portion. Network portion ni hii hapa, 192 is network portion, 168 is network portion, 215 is network portion, and then 246 is host portion. Kwa lazima wa share kipande hiki, lazima zishare ili ziweze kuweza kuonana. So unakuja katika Ubuntu na right click na click open terminal. Okay, now so hapa naandika command inaitwa IP acha space naandika a, maana yake ni IP address. Baadaye unakuja kukuta IP address katika Ubuntu. IP address hapa ni hii hapa, 192 168 215 248 ambayo ndio hii. So yeye imepata hii, lakini unashia katika hii ndio network portion. So nikija katika window, nikija kuiclick window hii hapa, nikija kuclick hii command prompt, nikija kuangalia hizo IP address kama zimefanana katika window na Ubuntu. So 192 168 215. So na hapa ni hivyo hivyo. Hii ni 248, hii ni 246. So tupo katika the same network portion but tunatofautiana host portion. So hii ni 246, hii ni host ya 246, hii ni 248. /24 ikiwa maana kwamba hii ni class C IP address. /24 ikiwa maana kwamba bit 24 zimetumika katika upande wa network. 24 bits zimetumika katika upande wa network. Ndio maana /24. Hii inaitwa just a prefix. Okay, so now nipo katika position ya kuping. So na ping Ubuntu kutoka katika window kama inapatikana. So now ping this IP address ya Ubuntu 192.168.215 Ubuntu IP address .248. Then also in reply. So reply from then TTL means time to live na is 64. Okay, so now inapatikana. So nije katika Ubuntu ni ping IP address ya window. IP address ya window ni hapa. So now nije katika Ubuntu. This is Ubuntu. So ni just kuweka hivi. Yes, ni sogeza hivi. Okay. Okay, na ping IP address ambayo ni hii hapa ya window. So ndakuja hapa nitaandika ping 192.168.246 zena click okay ku execute, zena ina reply. So kati ya window pamoja na Ubuntu na wanaweza kashare data. Wanaweza kashare data katika network. So for example, umeinstall ZAMP katika Ubuntu, umeinstall ZAMP control panel. ZAMP ni just a saver kwa ajili ya MySQL. Na unataka uaccess system yako ambayo katika Ubuntu
kwa kutumia window. So hiyo ni kitu ambacho kinafanyika sana kwenye development. So na maana nini? Utaandika IP address ya nini? Ya Ubuntu. IP address gani? So baada ya kuandika command inaitwa IP address ambayo ni hii. So ukiandika hii command ya IP address itakayokuja hapa ndio IP address utakayotumia katika kuitest system yako kutoka katika Windows operating system. So katika address bar utaandika hiyo IP address kwa ajili ya kuitest system yako.